katika jioni ya leo. Ninaomba kwa heshima hii ya kipekee sasa nikawalete kwenu mais wangu ambao leo kwa heshima hii wamesema watadance, watacheza pamoja katika kufurahi pamoja kwa ajili ya rafiki yetu Heron Mwandembwa ambaye katika leo kwake heshima kubwa sana. Ladies and gentlemen, now I'm going to take it off. Mays, are you ready? Asante sana, nataka nikamlete sasa rafiki yako